Ubuzi neza uwo niwe Ubuzi neza icyo nicyo Ngira nimba bizoroha Muriza Muhurize Niwaba wumva tutazotandukana Ndakwinginze umbwire ndeke kubwira uko Uracyari uwambe Murice Uracyari uwambe Murice Jiggy, mama, jiggy. Yeah. Nataka nikuulize nyimbo gani? Nakuuliza hii nyimbo gani? Mambo sawa. Mambo sawa? Oya, oya. Mambo sawa. So tell me that, so tell me that. I need a potion. Mambo sawa. Vipi mwanangu? Vipi mwanangu? Vipi mwanangu, kuna nini? Mambo sawa. Mwanangu na singua we na. Jiggy mama, jiggy. Do it pole, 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 pole. Tim TV from Dilgo. Keep it.